Kulingana na huo mkataba, nataka niwajulishe kwamba sisi pia kama idara ya mifugo tuko naenda kufaidika sana na huo mkataba, kwa sababu tumekubaliana sasa kwamba bidhaa zetu za kilimo, bidhaa zetu za mifugo pia zitaweza kupata nafasi ya kuuzwa katika nchi za ng'ambo. Na kwa hii kulingana na hiyo sasa tutaweza kuuza katika Uingereza. Sisi kama idara tumechagua mambo ya asali kuwa moja ya hizo kati za sile tutauza kule, na tumejiandaa. Nataka tu sasa tuanze kufunza wakulima wetu, wafugaji wa nyuki, wazingatie zile masharti ambazo zinatakikana, ndio mazao yetu ipate kuuzwa katika nchi hiyo. Katika idara yetu tutahakisha kwamba zile certificates ambazo, cheti ambayo inaruhusu bidhaa hizo ziende ng'ambo, zinatengezwa na tunawapatia wakulima wetu ili waweze kuuza asali katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo kama idara tumejiandaa, tumefunza makaunti kupitia kwa Apiculture Platform of Kenya, tumeungana na hawa. Sasa tunahakisha kwamba wakulima wamepata mafunzo kuhusu ukulima bora, kuhusu ufugaji bora wa nyuki, kuhusu zile maanani ama zile requirements ambazo zinatakikana ili wapate kuuza bidhaa zao kule Uingereza. Kwa hivyo tumewatayarisha vizuri na tutaendelea kuwatayarisha. Sasa tumejua kwamba hatukuwa na wale tunaita technicians, vijana ambao wanasaidia wakulima wetu wakiwa na maarifa ya ufugaji wa nyuki. Kuanzia mwaka huu tuko naenda kuanzisha mafunzo zile tunaita short courses, ili wasaidie wakulima wetu wafugaji wa nyuki waweze kukuza nyuki kwa njia ambayo inayofaa, kisha wapate ile soko ambayo tumeingia kati yetu ya Kenya na Uingereza. Kwa hivyo hiyo ndio kwa sasa tunafanya, lakini ya muhimu sana pia tunaendelea kufunza wakulima. Maafisa wetu wa institute wanatembelea wakulima, wanaendelea kuwafunza na wanaitwa pia waje wafunzwe. Na hatufanyi mafunzo tu ya ufugaji, tunafanya pia mafunzo ya kutengeza bidhaa, ile bidhaa za kufuga nyuki, na zile bidhaa zinatumika katika ufugaji wa nyuki zote zinatengezwa katika institute yetu, ambapo sasa iko subsidized. Licha ya kwamba kuna wale pia wafanyabiashara ambao pia wameingia katika sekta hii, pia wanatengeza zile bidhaa zinatumika, lakini nataka tuambia kwamba hata serikali pia baada inawasaidia wakulima, kwa sababu tunawatolea katika ile inaitwa subsidized price, so that our small holder farmers waweze kupata nafasi ya kununua kwa bei ambayo ni ya chini. Kulingana na ripoti ambazo tuko nazo kama idara, tunapata kwamba mahitaji, watu wanahitaji asali kwa wingi, lakini wakulima wetu sasa hawakuwa wamejitayarisha. Kwa hivyo kwa sasa kupitia miradi za serikali kama miradi ambayo iko naenda tunaanzisha hivi karibuni ya small, naitwa Kenya Livestock Commercialization Program, tuko tunaenda kuhakikisha kwamba wakulima sasa wamejiweka katika makundi ili waweze kuingia katika ufugaji wa nyuki kwa wingi, watoe nyuki ya kutosha ili waweze kuuza kwa soko yetu ya hapa nchini na soko ya nje. Kwa hivyo tunatarajia mazuri, kwa sababu katika climate smart program pia most of the hata hizo makaunti ambazo wana hiyo program wengine wamechagua be as a value chain. Kwa hivyo miradi zetu zote za serikali iko inahakisha kwamba tunazingatia ufugaji wa nyuki. Hii ni sehemu moja ya ufugaji ambayo ilikuwa imerudi chini, lakini sasa serikali imeweka kipaumbele. Nataka tuhakikisha kwamba
wakulima wetu wa nyuki wanapata faida.